Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Arusha kwa kipindi cha mwezi wa pili hadi mwezi wa tatu mwaka huu hadi sasa ni shwari. Hakuna matukio makubwa ya kihalifu yaliyoripotiwa, ingawa yapo matukio madogo madogo ambayo tunaendelea kuyadhibiti. Aidha, katika kipindi tajwa hapo juu tulifanya operation mbalimbali dhidi ya uhalifu na wahalifu, ambapo kupitia operation hizo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa makosa ya uhalifu, vitu vya wizi pamoja na madawa ya kulevya. Kupitia misako dhidi ya madawa ya kulevya tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 21 wakiwa na mirungi kilogramu 549.8, lakini pia tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 14 wakiwa na bangi kilogramu 157.5. Kwa upande wa makosa ya kupatikana na nyara za serikali, tulifanikiwa kukamata jumla watuhumiwa wawili wakiwa na vipande viwili vya pembe za ndovu, ambao watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani na wamehukumiwa kwenda jela miaka 20. Sambamba na hilo, tulikamata jumla ya pikipiki 7 ambazo zilikuwa zinatumika katika matukio mbalimbali ya kiuhalifu katika mkoa huu. Alikadhalika, kwa kipindi hicho tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 25 wakiwa na pombe ya moshi maarufu kama gongo lita 143, ambapo tumewafikisha mahakamani na kesi ziko katika hatua mbalimbali. Aidha, katika mapambano dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 19 na kuwafikisha mahakamani kwa makosa ya ulawiti na ubakaji, ambapo mtuhumiwa mmoja katika hao amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la ulawiti. Sambamba na hilo, kwa upande wa madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani, hususan mwendo kasi, ulevi, kujaribu kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari maarufu kama overtaking, na wale wenye namba ambazo sio rasmi, yani 3D, operation maalum ya kuwakamata na kuwafikisha mahakamani inaendelea, kwani imebainika kuwa madereva wengi wanaamini kwamba wanapokamatwa wanalipa fine. Sasa tutafikisha mahakamani ili tupate adhabu mbadala. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika jamii, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watakaobainika wakitenda makosa hayo.